Akuku Danger. Wow, you guys are looking good from up here. Am I looking good from down there? Wow, you look good in red. Wow. In fact, mtu akikuangalia kutoka mbali, wewe na watermelon za kitui mko hivi. Buda, wewe ndio umeamua kuvaa black. Hauna red ama umevaa ndani? But if you know you're a lady and you look amazing and you have the cutest smile in the building, can you just tell me, hey, to the men, Now, first things, wanaume, let us learn the art of apology. How to apologize to a lady. Ukikosana na msichana kwa nyumba, your wife or your girlfriend, learn how to apologize. Pita pale kwa duka, nunua, get a flower, chukua ka wine, get a bar of chocolate, kuja mwambia, baby girl, I am sorry. I know I hurt you, but this is not what I wanted it to be. I'm sorry. Please forgive me. Mwah. Simple. Lakini wanaume wana apologize ni, kuna wanaume wengine hapa hivi wana apologize ni kama wanaomba conductor change. Kwa hivyo tutaongeleshana. Satan. Number two, ladies, when you have an argument with your husband ama your boyfriend kwa nyumba, tafadhali, I respect ladies, wakiwa na shida na boyfriend, atakuja mwambie, hey, you know what, Akuku, I don't love the way you treat me. Do you mind changing this and this and that? I respect such ladies. Lakini kuna wasichana wengine ukiwa nao na shida, as a boyfriend ama husband, instead ya kuku approach direct, wanatumia mtoto mwenye ako hapo hivyo. Lakini ukiwa hapo kando as a man, unasikia ni wewe ndio unaongeleshwa. Kwanza nakuja, sasa toto, ona tu venye unalia kama simu ya dadi saa 7 usiku. Ama kuja tu ni kubebe venye anabebanga akiendanga kwa choo kupiga. There are some things, there are some talks you cannot have ukiishi kwa bedsitter. Ati unambia mtu ati, hey, niaje bro, uko wapi? Ati amaze nimechill tu indoors. Indoors, bedsitter, mali kuna same exit, same entrance. Bedsitter, do you know? Satan. But see, watu wa kusema niko indoors ni mtu mwenye unaingia kwa compound yake, unapata kuna gate. Ukiingia kwa veranda, kuna mlango. Kuingia kwa city room, kuna mlango ya chuma yenye inailinda mlango ingine. That is the only person who is allowed to say, I'm indoors. Lakini mtu wa bedsitter ati niko indoors. Auko indoors, uko chuom. Tofauti yako na mganga ni nyasi tu peke yake. Ati niko indoors, kuja tutupata Satan. You see, kuna vitu, ati bedsitter ni mahali hata panya ikitoka hapa, utaiua kwa ile kona ingine. Okay, bedsitter zinakuangana kona kweli? I'm from Kisumu, I'm not used to some of these things. Zinakuangana kona? Juu, unapata mtu wa bedsitter anaweza kuwa kwa choo, lakini anapika at the same time. It's called multitasking. Huyo ni mtu, that is the reason why kina Yobra na Jontes wanaishi kwa bedsitter wako na tabia moja. Mary akitoka jioni, nani anaingia? Zainabu anaingia asubuhi. Huyo akitoka, huyo anaingia. Ladies and gentlemen, that has been my time of Kuku Danger.